Je, umewahi kusikia mtu akipewa jina la gari? Kama hujaona basi, Muya Muya anaitwa Mercedes. Alikuwa kiunda magari ya rais wa kwanza wa Kenya, hayati Mzee Jomo Kenyatta, ambayo yalikuwa aina ya Mercedes. Muya Muya sasa anajulikana kama Muya wa Mercedes kutokana na ujuzi wake wa magari ya aina hiyo. Lakini licha ya kufanya kazi hiyo kwa miaka 9, anadai kuwa alisahaulika. Nicholas Wambua alimtembelea maeneo ya industrial area na sasa anatupa taarifa kamili. Nilimtembelea katika maeneo yake ya kazi hapa jijini, eneo la viwandani, na kumpata Muya Muya katika heka heka zake za kila siku za kuunda magari. Ila sio magari hivi hivi tu, ana ujuzi wa kuunda magari ya kifahari kama vile Mercedes. Ndio maana akabatizwa jina Muya wa Mercedes. Watu wanauliza nanga Muya gani ile ya Mercedes? Hiyo Mercedes ni ile magari nimespecialize naye. Na ndio natengenezanga hata wa leo. Ni ujuzi uliomnafasisha kuunda magari ya aliyekuwa rais wa kwanza wa taifa la Kenya, hayati Mzee Jomo Kenyatta, kati ya mwaka 1970 na mwaka 1979. Na magari zake silikuwa magari 4 Mercedes. Ile ilikuwa visual cars. Sa kwenda shambani na sa kwenda mahali mrefu kama Nakuru, Mombasa, na tuseme kama Tanzania. Lakini tulikuwa zote ziwe mobile za zote. Anakiri kuwa alibahatika kupata nafasi ya kusafiri ngambo kuendeleza kazi hiyo, lakini ikawa tuwezi kupelekwa kutengeza hiyo gari ya president ya kwanza Mzee Jomo Kenyatta. Tukawa hatuwezi kupelekwa, shauri hakuna mtu atawachiwa. Sasa ikabidi tuwe tukitolewa walimu kutoka ngambo wanakuja kutufunza, na ikabidi president ya kwanza huyu Mzee Jomo Kenyatta aje kufungua. Sasa wakati alifika hapo, alisema aonyeshwe ile mafundi yake wao, anasikianga wanatengeza gari yake. Ndio tukawa tumepangwa hapo, tukaonyeshwa yeye, tukasalimiana na yeye, tukapikwa picha na yeye, na akatuahidi tukiwa tunamlinda kwa kumtengenezea gari hatutahangaika. Licha ya ahadi waliopewa na Rais Kenyatta, yeye na wenzake walizuiliwa kukutana na rais, wala hawakupata mwaliko kwenye ikulu. Baada ya kifo cha Jomo Kenyatta, rais wa pili Daniel Arap Moi akaingia uongozini, lakini hali ikasalia kuwa ile. Nilikuwa nikifikiria kwa vile nilitengezea mapresident ya wawili ya kwanza ya Kenya, president Jomo Kenyatta, president Daniel Arap Moi, mimi nitakuwa mtu shauri. Nimeweka bidii na hii bidii yangu hakuna mtu ananiangalia. Mimi naangaika huko tu kwa jua kali. Hata sasa nikitaka kwenda kuona president, naambiwa na huyu nitakupeleka, naambiwa na huyu nitakupeleka, naambiwa na huyu nitakupeleka, na hakuna siku. Ni uongo tu tupu. Licha ya mahangaiko haya yote, bingwa huyu anaombi moja kwa Rais Uhuru Kenyatta. Ndiona president yetu aone kama iko kitu anaweza fanyia mimi, na pia mimi nifanye kufundisha watu wakue kama mimi. Shauri ujusi ni naye, sasa nikuwacho na mna hiyo, itasorota hapa. Shauri za zote sina kindizo na kanzu. Licha ya kuunda magari ya hayati Mzee Jomo Kenyatta kwa zaidi ya miaka 9, Muya wa Mercedes anasema kwamba angali anaishi katika lindi la umaskini. Lakini ana neno moja kwa Rais Uhuru Kenyatta, kwamba jungu kuu halikosi ukoko. Nicholas Wambua, KTN Leo, Nairobi.